tuko na gift hapa ya Daddy Owen. Kama tunavyojua tunaishi kwa hii generation na team mafisi. Na chairman wao wako hapa. Frasha. So what we're going to do is Linda Bibi. Yeah? Ndio hiyo hapo. Piga mtu. No, it's easy comedy. Linda with them. Team mafisi wakikuja haya kaka. Yeah? Unless ni zile Simba zinayepa hepa unapiga KWS. Ni mawe. Leta hiyo ni gun, ni bullet. Ukiona mtu kama BN, unajua ni mrefu. Una yeah, alafu unaachilia BN, ha? Alafu hii ni ammunition, hizi ni zingine hapa. Sponsored by Gor Mahia. They'll be watakuwa nakupatia nini? They'll be watakuwa nakuongezea. Watu makofi ya Daddy Owen tafadhali. Won't you close where you can stay forever? You can be sure that it will only get better, 'cause you and me together through the days and nights. I don't worry, 'cause everything's gonna be all. Together to declare that this covenant has been accepted in heaven the way it is being accepted down here on earth, and nothing shall destroy it. Father, I pray that this couple, they will be one to the glory of our Heavenly Father and the Son and the Holy Spirit.
that, allow me to present to you the newest couple in town, Mr. and Mrs. Owen Mwatia. Yes. Owen ametoa jam and likuwa na excuse recommend utaoa lini kwa nasema oh Owen ya sasa umeni mess Buddha so lazima sina option so I'll just ask you personally and Farida to come tafadhali alafu mtade na hiyo flower tafadhali sasa mtageuka alafu mtupe alafu nishike ngoja baby come to shike. Baby, please kuta tushike hii flower. Wapi makofi ya baby wangu tafadhali. Babe, come. Yeah. Kuta tushike hii flower. Wait, so we have to make it real, yeah? Kujeni, my bridesmaid, kujeni. Lakini musishike hii flower. This is acting, kujeni tafadhali. All the single ladies. Watch all it. All the single ladies. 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 Watch it. Hey, Farida. Farida, nipatie hiyo flower. Shika hivi. Thank you very much. My name is Eric Omondi. Asante sana. Babe, weka hii ni yetu.